Mkurugenzi. Yes, ndiyo ndugu. Yeah, tumerudi kwako tena, nafikiri tayari tumetimia, kuna wengine watakuja lakini wanaweza wakafika baadaye kidogo. Sawa kabisa. Yeah, sasa kwa kuanzia mbele yako ni waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari tofauti tofauti. Kuna waandishi wa habari wanatoka The Citizen, wanatoka Daily News, wanatoka Nipashe, wanatoka Uhuru, anatoka Habari Mtandao, na anatoka Mwananchi. Kuna wengine watakaotoka kwenye vyombo vya habari vya TV wanaingia muda si mrefu sana. Safi sana. Sasa asante. Sasa nikukaribishe angalau kwa mwanzo, jamani huyu ni mkurugenzi mkazi wa shirika la maendeleo la Kimarekani hapa Tanzania, anaitwa Andy Karas. Yeye atatupitisha katika kikao mtandao ambacho serikali ya Marekani ilikuwa nacho na serikali ya Tanzania kuhusu mradi wa afya wa kuimarisha mifumo ya afya hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo karibu mkurugenzi, utupe picha ya mwanzo ya awali, halafu baadaye tutakaribisha maswali. Karibu sana. Sawa. Ndugu, asante sana, nashukuru kweli kwa fursa ya kipekee kwa pamoja na wandugu na wadada wa vyombo vya habari. Ni shukrani za dhati kwangu. Asanteni sana kwa fursa ya kuwa pamoja. Ndio, naitwa Andy Karas, ni mkurugenzi mkazi wa USAID. Nipo hapo ubalozini wa Marekani, hata hivi leo nipo kwenye studio hapo ubalozini. Kwa hivyo nashukuru sana, na vile ninyi mmejipanga kule kwenye maktaba ya taifa, ni heshima sana kwetu kuona maktaba leo, na hasa kile chumba maalum ambacho kimesaidiwa kupitia kwenye ubalozi wa Marekani. Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja. Basi leo najua lengo ni kuzungumza kuhusu uwekezaji wa USAID kwenye sekta ya afya. Lakini pengine kabla hapo, mnavyojua USAID ambayo ni idara moja kwenye ubalozi wa Marekani, tunahusika na maendeleo kwa ujumla. Kwenye sekta ya afya bila shaka ndio kipaumbele, lakini pia hapa nchini Tanzania bila shaka tunahusika na mambo ya uchumi, ukuaji wa uchumi, hasa kwa mfano kilimo, sekta binafsi, nishati, pamoja na sekta ya elimu pia, kama hasa kwenye shule za msingi, elimu ya wasichana, pamoja na demokrasia. Ndio tunahusika sana na utawala bora. Lakini leo tunaongea hasa kuhusu afya, lakini bila shaka na pengine kwenye maswali na mazungumzo tutaongea kuhusu vile sekta zote zinahusiana. Maana kweli hapo ndio muhimu sana kujua sababu gani elimu ni muhimu ikiwa tutafaulu kwenye afya, kwa nini uchumi vile vile ni muhimu ukitaka kufaulu na huduma za afya. Ndio maendeleo jumuishi, maendeleo endelevu. Basi leo na jana hasa tulikuwa na kikao kwa kuadhimisha na kushukuru miradi ambayo tunaitwa CHSSP. CHSSP ndio ambayo umekuwa mradi wa miaka 6, thamani yenye dola za Kimarekani, imekuwa dola za Kimarekani milioni 36. Na ni miradi ambayo tumeshirikisha shirika moja maalum ambayo inaitwa JSI. Ni shirika la Marekani ambayo tumeifadhili kwa kutekeleza kazi yenyewe. Basi na kweli jana tuliongea kuhusu lengo la miradi na matokeo. Kwa hivyo kwenye mazungumzo kidogo ya awali sasa, nieleze kwa kifupi tu, dakika 5 isizidi, mtupate picha alafu tuwe na mazungumzo ya maana. Hasa lengo la miradi ni kufikia walengwa, hasa watu ambao wanakaa kwenye hali hatarishi, hasa wanawake wenye umri mdogo pamoja na watoto, wote hawa ambao wanaathirika. Kwa hivyo hawa ndio walengwa wetu, watu wenye mahitaji maalum, watu ambao wanakaa kwenye hali hatarishi. Tuwafikia, tufahamu hali yao hatarishi, tuwasaidia kuwa na ule ujasiri, kuwahamasisha kwa kuweza kupimwa kwa kujua hali yao, huwezi kupata matibabu ikiwa inahitajika, tuone kwamba virusi vya ukimwi vimefubazwa.
kwa ujumla ndio picha. Na bila shaka tunavyojua duniani tuna malengo hasa upande wa ukimwi, tunasema ikifika hapo mwaka wa 2030 tunasema tuna lengo, tunasema 95% mara tatu. 95% ya kwanza ni kusema watu wajue hali yao, wawe wamepimwa na kujua hali yao. Sasa kati ya wale ambao wamejua hali yao, 95% ambao wameathirika wao wanapata matibabu inayohitajika. Kati ya wale ambao wanapata matibabu kwa ufuatiliaji bora, tuone kwamba virusi vimepubazwa, 95% tena. Ndio imekuwa kama kauli mbio, 95%, 95%, 95%. Kwa hivyo mradi huu uko katika ile kauli mbio ama wito hasa maalum. Basi matokeo kwa kifupi, tumeona kwamba tangu tulipoanza tumefundisha watu ambao tunaoita, yani ni kama watu wa mstari wa mbele, ni wahudumu, huduma wa afya, ushauri hasa ambao wanafikia zile kaya ambazo nimetaja. Tumefundisha watu 18,000 kwa ujumla, hawa wahudumu ambao wanafikia vitongojini. Hawa wamefikia watu zaidi ya 1,000,000, zaidi ya 1,000,000. Na kati yao 1,000,000 ambao wameathirika, tumeshukuru sana kuona kwamba 90% ambao wamejua hali yao wameathirika, ni 90% ambao wanapata matibabu inayotakikana. Zaidi hapo bila mitajo watoto wa kuandani ya walengwa, tena wa muhimu sana, tumefikia 700,000 ya watoto. Je, upande wa uendelevu wa miradi na namna gani? Maana bila shaka tumewekeza, sasa tukiwa tunasema tumemaliza, itaendelea namna gani? Jibu nakuja, tumejenga miundombinu. Kwanza tuna kamati zenye ukimwi zaidi ya 3,000 ambazo zitaendelea kuelimisha, kushauriana na walengwa. Pia tunavyojua changamoto moja kubwa, tutaongea zaidi ukatili wa kijinsia. Tumeunda kamati karibu 300 nchini ambao watakuwa napambana na wanaume pamoja na wakike, pamoja na wote wa jamii, kufahamu na kupambana kwa kutokomeza kabisa ukatili wa kijinsia. Basi haya ni baina ya matokeo ya mradi. Nimesema kwamba tunafanya na JSI, ndio shirika la Kimarekani ambalo linatekeleza, lakini pia tunawekeza kwa miradi mingine na pia tuko kwa kushirikiana. Nitaje mradi ambao tunafadhili vile vile, inaitwa Kizazi Kipya, kusaidiana na watoto hawa ambao wanakaa kwenye hali ya hatarishi pamoja na wazazi wao. Pia tunavyojua kuna mtandao wa nakofa, kwani ni ya taifa, watu ambao wameathirika tunashirikiana nao na kuna wafadhili moja kwa moja. Pia nitoe shukrani tena za dhati kwa wenzetu wa serikalini, kwani tumekuwa nao bega kwa bega tukiunga mkono vipaumbele kimifumo, kisera. Nitaje hapo Wizara ya Afya, pili bila shaka TAMISEMI, halafu tatu taasisi ya TACAIDS. Hao wote kwa kweli tumeshirikiana kuhakikisha kwamba tuna miongozo na tuna sera rafiki kwa kuendeleza hiyo kazi, iwe kazi endelevu, kazi ambayo itaendelea kutoa huduma kwa wale watu walengwa, ili waweze kuwa na maisha bora, waweze kutimiza ndoto zao. Kwa ujumla, hii ndio picha kwa kifupi. Na basi nashukuru sana kwa mazungumzo, maswali, ndio tuwe na mazungumzo ya maana. Nashukuru. Asanteni. Asante sana mkurugenzi mkazi kwa utangulizi huo kuhusu mradi mzima wa kuimarisha huduma za afya nchini Tanzania. Sasa takaribisha maswali kutoka kwa waandishi wa habari
ambao watauliza angalau maswali manne yanayotokana na huu mradi na maongezi ambayo amezungumza mkurugenzi mkazi. Kwa hiyo utaratibu wetu ni kwamba utakapotaka kuuliza swali unasogea hapa karibu kusudi usikie vizuri. Karibu kwanza. Unajitambulisha, ukishajitambulisha alafu namuuliza swali mkurugenzi. Asante sana, na kweli kupaza sauti kidogo atanisaidia. Nitashukuru sana, isikia vizuri. Mimi naitwa Enoch Charles, natoka Nipashe. Sasa nimesikia umeelezea kuhusu zile 93 za mradi, za kwamba 90 ya kwanza kupima na kujua hali yao, ya pili kupata matibabu yanayohitajika, na kwamba mmefanikiwa katika hizi 92 za kwanza. Sasa nitaka kujua katika hii 90 ya mwisho ya tatu, kwamba waliopimwa na kukutwa na virusi na kwamba pia vimekubazwa, yenyewe mmefanikiwa kwa kiasi gani? Ndio, asante sana ndugu. Nashukuru. Sawa, sijui tutajibu moja kwa moja ama ni sawa? Asante. Sawa kabisa. Asante sana kwa swali zuri kweli. Kuhusu ile takwimu hasa ile ya mwisho, je, tunaonaje virusi vya kufubazwa haswa? Leo kwa kweli ninaweza nikaongea ile picha kwa ujumla. Sitaki nibatishe kwenye takwimu, kwani kuna wale wataalamu ambao wanahusika. Kwa hivyo ikiwa sina uhakika, bila shaka tutafuatilia tuhakikisha hasa waandishi wa habari wawe na maelezo na takwimu sahihi kwa kutumia. Lakini niseme kwamba napongeza sana kwa ujumla serikali na wananchi wa Tanzania, kwani vile tumetaja hapo, asilimia sasa imekuwa malengo, tuseme imekuwa asilimia 95 hadi mwaka huu 2020 ilikuwa hapo asilimia 90 tu, na sasa kwa kweli tunaona kwamba tumefaulu kiasi. Lakini navyoelewa ni muhimu sana tuzingatie kwa kufikia malengo mapya sasa ya 95. Unavyosema ndugu wanipashe, lazima tufuatilia sana kuona virusi vinafubazwa kwa kiasi gani, maana kuna sababu ama kuna vitu vinahitajika tukiweze kufaulu kiasi kile, hasa ufuatiliaji wa matibabu. Ufuatiliaji ndio muhimu, na huu mradi ndio unajaribu kuhakikisha na kusindikiza mama huyu na mtoto wake ambao wameathirika wafuatilie matibabu inayohitajika, waende kwenye zahanati ama vituo vya afya hospitali, wapate huduma inayohitajika ili virusi vifubazwe. Ndiyo muhimu, ndiyo lengo la miradi. Kwa hivyo niseme, hadi mwaka huu, tunaona kwamba tunaendelea sawa, tunatimiza kiasi, tena nzuri, wa malengo yale matatu, na ili ya mwisho vile vile, lakini bado kazi, na tukitaka kuona kweli, hasa ili ya mwisho ulikuwa nauliza, lazima tuzingatie ufuatiliaji. Na tunavyojua kuna sababu watu wanashindwa kufuatilia. Kwa hivyo swali lako ni nzuri, lakini kimsingi ni kujua ikiwa haifubazwi virusi sababu yake ni nini. Kwa nini mama ambaye ashapimwa, kwa nini haendi kule kwenye zahanati inayohitajika akapata matibabu? Ndiyo swali kimsingi. Na hapa tunaweza kuongea sababu za kutosha ambao mradi huu umeibua. Ndiyo tunajua kuna ukatili wa kijinsia, kuna unyanyapaa, kuna kutengwa, kuna hofu, kuna kukosa elimu. Hii ndiyo sababu ambayo tunapambana nazo, tuhamasishe watu ambao wako kwenye hiyo hali waweze kupata matibabu ili tufikie ile lengo uliotaja. Asante. Siski.
Kidogo tu kidogo upate sauti kidogo. Naitwa Gediosa, ni mwandishi wa The Citizen. Asante. Asante. Nilitaka kufahamu, tunaona huu mradi umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa nilitaka nifahamu nini mpango wa USAID sasa kuendelea na huu mradi, miaka sita imekwisha. Nini ambacho mnakiangalia mbele kwa miaka sita ijayo? Asante sana Dare kwa swali nzuri kuhusu yani uendelevu wa miradi na siku za usoni tunavyoelekea. Sisi tukianzisha miradi kama miradi huu, bila shaka kuna lengo la matokeo, la takwimu, kuona watu kwa kweli wamenufaika kutokana na uwekezaji. Lakini pia hapo tuna lengo la kusaidia kupunguza utegemezi wa inchi. Yani tunataka tuone kwamba wizara, taasisi, mashirika na usika siwezi kujitegemea zaidi na zaidi. Kwa hivyo, kwa mawazo yetu na maoni yangu mimi, tunafaulu tukiona kwamba tumewekeza miaka sita, tumeweka miundombinu kama nimetaja kamati, tumeweka zaidi ya 3,000, zaidi ya 300 kwa malengo mbali mbali. Tumefundisha vile tumesema watu zaidi ya 18,000. Basi ni kusema kwa upande wa rasimali watu, kwa upande wa miundo wa kamati, kwa upande wa sera, kila mahali, yani kwa pande zote, tumewekeza na tunaona kwamba mradi sasa unaweza kusimama enyewe, yani bila kutegemea msaada wa nje. Kwa mawazo yangu, hii ndio kweli ni ishara ama dalili ya ufaulu. Tumewekeza, tumesaidiana, sasa wananchi wenyewe wameongeza uzoefu na nguvu, na wizara vile vile na TAMISEMI na TAKEDS wameongezewa nguvu na uzoefu, basi kazi inaendelea. Kwa hivyo ndio lengo, na kweli nashukuru kwamba tumeitimiza kwa upande huu. Lakini unavyosema, huu ni mradi moja tu, lakini tunawekeza tena zaidi kwa sekta ya VVU hata kuliko miradi mingine. Kwa hivyo nimetaja kuna miradi ya kizazi kipya, tuna kazi yetu na ushirikiano pamoja na Nakofa, tuna miradi mingine ambayo boresha afya. Kwa hivyo tuna miradi mbali mbali, malaria inakuja, afya watoto na wanawake. Kwa hivyo tuna miradi maalum mingi mingi ambayo tutaendelea kuwekeza, alafu kila moja tuweke nguvu ya kutosha hadi mwanzo, ili ikifika mwisho wa miradi, kwa mfano miaka sita, miradi ama kazi inaweza kujiendeleza. Hii ndio ufaulu. Tukiona kila wakati tunarudia hapo hapo, hatujasonga mbele, hatujajenga uwezo, hatujajenga uendelevu, sio kufaulu hapo. Leo tunashukuru, maana tunaamini kwamba tumefaulu. Tumewekeza, tumeongeza nguvu, rasimali watu, kisera, miongozo, mifumo, mradi inaendelea, ndio ufaulu. Asante. Asante sana mkurugenzi. Kuna swali lingine linakuja kutoka gazeti la Uhuru. Asante mkurugenzi. Mimi naitwa William Shachambo, ni mwandishi wa gazeti la Uhuru. Swali langu kidogo lilikuwa linaendana na madam, lakini naomba niende upande mwingine, kwamba tumeona mmefanya jitihada kubwa sana katika kuhakikisha kwamba VVU na ukimwi unatokomea hapa nchini kwetu. Lakini ningependa kujua kwamba USAID mnaangaliaje swala la lishe? Hili swala la lishe mna mpango wote wa kuweka stress yoyote katika kuhakikisha kwamba hizi kaya au hawa watu ambao wanatumia dawa na pia wanakuwa vizuri katika lishe? Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeona
kuna tatizo kubwa sana la mila potofu kwenye baadhi ya jamii hapa nchini Tanzania. Na hili nalo wakati wa utekelezaji wa mradi wenu kwa kipindi cha miaka 6 mmelionaje kitakwimu? Nashukuru. Asante sana. Asante sana ndugu, kwa kweli umeibua yani mada ya muhimu kabisa. Yani kwanza vile umetaja ni lishe, pili mila upotofu. Kwa hivyo asante sana kwa maswali mazuri kweli. Upande wa lishe kwa kweli ni kimsingi. Mtu kuwa na afya lazima awe napata mlo kamili, tuwe tunazingatia lishe. Na kweli nashukuru sana sisi wa USAID ama serikali ya Marekani, tunawekeza kwenye miradi zaidi ya moja hapa Tanzania upande wa lishe. Kwanza tuna miradi maalum ambayo tunaita lishe bora, ndio jina la miradi yenyewe. Basi kwa hivyo tunaamini ni kimsingi. Tena hata kati ya mashirika ama wadau wa maendeleo, nashukuru sana kusema USAID iko kwenye meza kuu chini ya waziri mkuu wa nchi, ndio ni kama mwenyekiti. Ofisi ya waziri mkuu ndio inasimamia kazi ya lishe, na sisi tupo hapa kwa kuunga mkono. Kwa hivyo tunazingatia, tunawekeza, tunatambua umuhimu wake kabisa. Na tunajua kweli kuna upande ni inahusika na mambo ya kilimo na kupanda, kwa mfano tuseme viazi lishe. Kwa hivyo tuna upande kwenye medali yetu ya kilimo, tunazingatia, tunapanda yani vyakula vyenye madini, virutubishi na kadhalika, tuhakikishe tunakuza mimea yenye lishe upande wa kilimo. Halafu matumizi ya vyakula pia tunaingia kwenye sekta ya afya. Hata na mimi nimeshuhudia, nimehudhuria masomo kwenye vituo vya afya, akina wauguzi, madaktari wanatoa ushauri kwa akina mama wajawazito na wale wenye watoto wachanga, wajue umuhimu wa lishe. Kwa hivyo ni kimsingi kabisa. Pia mila potofu, kwa kweli tunaona kwamba zipo, lakini kwa kweli naona nchi yenyewe na wananchi wenyewe, unajua kuna mambo ambayo kwa kweli inahitaji kufikiriwa na kuamuliwa na watu wenyewe. Huwezi kutoka nje kama mimi niseme hiyo mila haifai. La, ni wenyeji wenyewe lazima waamue. Hiyo haijengi, haileti maendeleo. Hapo tunaongea pengine mambo ya ukeketaji, tunaongea mambo ya mfumo dume. Kwani huyu msichana haendi shule? Kwa nini tu ni mvulana ambaye anasoma? Lakini tunavyojua ndugu yangu, mambo yanabadilika. Sisi tunawekeza kwa kuhakikisha msichana huyu anapata nafasi kama ndugu yake kwa kusoma. Na mradi moja ambao tunashirikiana hata kupitia kwenye huu mradi tunaita ni wacha wasome, ni jina la mradi ambayo inashirikiana moja kwa moja kwa huu mradi, kwa sababu tunajua na nilivyosema mwanzo, elimu inahusiana na afya, inahusiana na uchumi, inahusiana na utawala bora na demokrasia. Lazima hivi vitu vyote vile vinaingiana na tuweze kuzingatia kila upande, ndio tuone kazi inaendelea. Kwa hivyo umetaja mambo ya muhimu, mila, na natoa tu mfano mmoja wa elimu, na tunavyokuwekeza kuhakikisha, ingawaje mila siku za nyuma ilikuwa pengine msichana huyu hata soma, sio muhimu. Kwa kuwekeza hapo, tunajua maoni ya watu, mila imebadilika. Tunataka watu wote, wasichana, wavulana wote, walemavu wote wawe na fursa. Ndio utu, ndio haki, ndio dira ya baba wa taifa akisema usawa, haki, kila mtu atimize ndoto zake. Kwa hivyo basi tunapambana na tunashukuru kwamba Watanzania wenyeji wameona thamani ya kuhakikisha tutimize ile dira ya usawa, dira ya utu. Asante. Asante sana mkurugenzi kwa majibu hayo. Sasa tutachukua swali moja la mwisho
kutoka kwa mwanadada mwingine kutoka gazeti la The Daily News. Naitwa Hilda Mhagama, mwandishi wa gazeti la Daily News. Na maswali mawili. Swali la kwanza, nahitaji kufahamu, umesema mradi umekaa kwa miaka sita. Kabla labda ya kuanza mradi, hali ilikuwaje huko maeneo ambayo umefanya mradi? Hilo ni swali lako la kwanza. Lakini swali la pili, umesema kwamba ili mradi uonyeshe mafanikio ni pale ambapo jamii zitaweza kusimama zenyewe na kujitegemea zenyewe. Sasa nyinyi mnamaliza mradi, je, tathmini yenu inaonyeshaje? Hizi jamii zimeshaweza kujitegemea au vipi? Asante sana. Nashukuru sana kwa maswali mawili mazuri kweli. Nafikiri mwanzo ulikuwa unauliza, je, tumeona wakati tulikuwa napanga mradi, pengine tuliamua namna gani kuwekeza, ikiwa ni kwenye wilaya ama ni kwenye vitongoji, sababu zake, yani kwa kuamua wigo vile, na tumeona tofauti gani tangu tulipoanza mradi. Pili, tunakuja tena upande wa uendelevu wa mradi, kwa hivyo nafikiri nimeelewa. Kwa swali la kwanza, yani vile tumeongea tangu mwanzo wa mradi, tumejenga sana. Tumejenga miundombinu. Tumefikia watu zaidi ya 1,000,000. Tumekabidhi kamati ambazo zimeanzishwa. Kamati zaidi ya 3,000 kwenye ngazi zote, halmashauri, kata, vitongoji, wa kuendelea kupambana, kuelimishana. Tumewekeza kwa kufundisha wahudumu jamii zaidi ya watu 18,000. Kwa hivyo tumejenga hapo kwenye rasimali watu. Basi ni kusema tumeona tofauti. Tofauti ya uzoefu wa watu. Pia vile tumesema tumefikia watu zaidi ya 1,000,000. Kwa hivyo tumeona tangu tulipoanza, kweli watu wamefundishwa, wamenufaika, wamepata ushauri, kamati zimejengwa ambazo zitakuwa endelevu ili watu waweze kujiendeleza, waweze kujitegemea zaidi na zaidi kulingana na hali na mazingira yao ambao wanajua. Pia tunaona, na nimeongea kuhusu wenzetu wa serikalini, Wizara ya Afya, TAMISEMI, TAGEDZI, wao kwa kweli wamewezesha na sera, mifumo na miongozo rafiki uwekezaji wetu pamoja. Tuna uhakika kwamba wakiendelea vile, na pia ningewahamasisha wenzetu wa serikalini kwa hisani na heshima wafikiria uwepo nafasi ya kuajiri wale ambao tumewafundisha pamoja. Najua kuna mpango, na mambo ikikamilika tunavyotarajia, kutakuwa na nafasi ya ajira kwenye serikali, hasa kupitia kwenye wizara TAMISEMI, kuajiri kiasi ama wote wa wale ambao wamefundishwa waendelea kutoa huduma wa muhimu kwa kushirikisha watu wenye hali hatarishi, kufanya na kubaini wale watu ambao wana mahitaji, kuwahamasisha, kuwasindikize wapate huduma, tuone kwamba virusi vinafubazwa, watu hawa waweze kuishi maisha bora na kutimiza ndoto zao. Mwishowe niseme kwa kweli leo tunaongea na tupo hapa Dar, hata mimi nakaa hapo Bolozini leo, lakini nimeshuhudia na macho yangu mawili, ama niseme manne, nimekuwa kule ziarani kule mkoani wa Arusha miaka miwili, na mara nyingi nimekuwa na ziara, nimefika kwenye mikoa mingi tangu nilipofika nchini miaka 3 iliyopita. Nimekuwa na fursa ya kipekee kutembelea wale walengwa, kutembea na wale wenye kuhudumu na kutoa huduma. Nimesikia changamoto moja kwa moja, tukiongea changamoto za kijinsia kama ukatili, tukiongea mambo ya unyanyapaa, tukiongea mila upotofu,
tukiongea umuhimu wa kuwa na nafasi ya kuzalisha pesa mapato, tukiongea mambo ya elimu na elimu ya wote. Kwa hivyo naamini vile nimeshuhudia na vile nimeona vile watu wameguswa na vile wanatamani kusaidiana na kuhakikisha watoto wao watimize ndoto zao, naamini kwamba maendeleo na mradi huu itaendelea kuwa uendelevu, kuwa manufaa kwa Watanzania wote. Kwa hivyo kwa kweli nimeshukuru sana kwa fursa, wandugu na wadada wa vyombo vya habari, nashukuru sana kwa kazi yenu ya kuelimisha Watanzania. Maana kazi ya vyombo vya habari kwa kweli ni kazi ya muhimu mno, kuelimisha kwenye mada mbalimbali, ikiwa ni afya, ikiwa ni uchumi, ikiwa ni utawala bora. Basi haya yote ni ya muhimu. Nashukuru sana kwa fursa ya kuongea na kupeana mawazo na nyinyi, na mimi nimejifunza kutokana na maswali yenu. Vile vile nawashukuru sana kwa ushirikiano na fursa. Asanteni sana. Kina na safi. Na tumaini kwamba tukipata muda siku nyingine, nafikiri unaweza ukawaimbia mpaka Bongo Flava na singeli, kwa sababu mimi najua wewe ni mwimbaji mzuri sana. Ah. Nakushukuru sana mkurugenzi. Asante ndugu, mimi ni mshabiki, sijafikia kiwango cha mwimbaji, lakini mshabiki kweli. Asante. Nakushukuru sana. Asante.